Naona tutaftie Vishy milioni moja, 1 million, mita toa 500,000. Utoe 500,000, tupee Vishy, tuombe msamaha. Uwezi enda kuwa msamaha mikono mitupu. Umemtukana iti ana mwili mzuri. Ushaya angalia hapa juu, wachana huku chini, hapa juu. Hapa juu, huku chini wachana huku. Vishy ameiva huku juu, vizuri. But umemtusi, achana Vishy. Simple boy, ali lose gold, ali lose mtu mzuri sana, a very beautiful girl. Simple achana eh, achana simple. Simple wako na mashida yake mingi. Taelewa simple, but kengei, umemess kengei. Hii kengei.